team. Kuna mbunge mwenzangu ambaye ametoka hapa anajichanganya. Anataka server ifungulie, tena anasema kwamba server hatuwezi manage server. Hiyo ni uongo wa hali ya juu. Hiyo anataka wale bishop ambao wakora kama wale ambao wanafuata rundi yana wadanganya naye huko nje. Sio sisi. Nataka kusema hivi, mimi kwa majani AK-47 mjukuu wa bunduki ndio mimi. Iwapo baba hataki kukua rais, atuambie mapema hiyo nafasi yake, tumpe baba wino noledama. Hatuwezi bembelezana na William Ruto. Mambo ya tume sijui ya ule muenda zake, Kofi Annan, hatuaki jina ya Kofi Annan hapa Kenya. Kofi Annan ilitusaidia na nini? Ilileta kiraka ambayo Raila Odinga ilikuwa analia kwa hiyo serikali ya nusu mkadi. Si baba alikuwa analia? Mara hajapewa carpet, hajapewa choo. Hatutaki vitu kama hilo alilomola Odinga baba. Kuwa rais. Tuko na auction moja, auction ya pili rais. Ya tatu rais. Ya nne ni ya mwisho rais. Hakuna zaidi ya hiyo. Mimi kama kijana hakuna zaidi, na kama umeogopa kaa current uandamane hadi William Ruto atoke. Hatutaki njia nyingine. Hiyo pusi ya hali ya juu hatuwezi. Mtu anasema ya kwamba ati server hatuwezi nunua server. Tunanunua server tuko, na ndio maana jaji anakuambia fungua server. My friend, nyinyi kama vijana. Wajana William Ruto tangatange. Amebaki na siku tatu kama ni mingi. Come Sunday jioni atajua kama tunarudi kwa barabara turudi na condition. Hii usikupee wasiwasi ya kwamba tunataka kuandisha. Andisha kakuna. Hata wafanye na andisha Raila Odinga katikati ya bahari. Watarudi tu hapa njikavu na watatukutana na sisi hapa. Haitafanyika. Na tutalao. Hii mambo ya conmanship ya siasa, mwingine akae kakanda hapo tuumie. Wacha raundi tunaumia wote. Kama nataka andisha atakosa, atakosa andisha na tukose rais. Tukue draw. Hatuwezi ati Raila Odinga kuwe kona, pike kona kwa atakuwe rai, akuwe prime minister hapa Kenya. Na sisi tununue unga kama tunalia, iwezekane, utakosa hadi hiyo prime minister kama hiyo ndo unataka. Lazima kuwe rais round, upende usipende baba. Lazima. Roundi? Ah, lazima unakuwa rais baba, upende usipende utakuwa rais. Upende usipende utakuwa rais. Lakini mambo ya nishe kukuwe prime minister uwezi, ukui roundi ya prime minister. Hautakuwa. Hautakuwa. Kama utaki president potelea mbali. Hii hatuwezi alao sisi kama wa Kenya. Kwani siku ambayo tulienda kupiga kura uliona ballot paper ya prime minister? Uliona wapi? Uliona? Na uliona ballot paper ya andishi? Hakuna. Uliona? Hakuna. Raila Odinga lazima kuwe president, apende asipende. Kabisa. Lazima. Hatuwezi kuwa mjadala tunaongea juu ya William Ruto. Mimi sitambui William Ruto. Natambua Raila Odinga. Kama atake kuwa president, apotelee mbali. Mata karua chukui hiyo usukani. Correct. Ya, hatuwezi. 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 Kama baba ameogopa kukua rais ya kinji, awache mata karua kuwa president. Hiyo iwezekani. Roundi baba, ukui. Prime Minister, ukui roundi. Kama tuko hapa, ukui baba. Ukui. Na ufanye andishe na William Ruto. Lazima ukue rais. Kwa njia yote. Lazima ukue, lazima utakuwa rais, upende usemede baba. Utakuwa. Hiyo utakuwa roundi. Lazima. Ni lazima ukue rais hapa Kenya, lazima. Lazima. Hata kama watu watakufa, ubaki peke yako, utabaki rais ya inji kavu. Lazima. Ile AK-47 utatolewa. Iwezekani. Iwezekani. Hadi kila mara ni handshake. Hakuna handshake. No. Na ukishindwa kukua rais, atuende uchaguzi 2027. So uchague. Tunaanza maandamano hadi 2027, hadi 2032, wakati babu atasimama rais na ole dama. Tutaacha kuandamana. Hatuwezi hii sisi kama vijana. Ati mimi ni gharama kwa nikuwe na gharama ya karo ya shule, gharama ya maisha, gharama ya kodi. Alafu yeye pia apige kona hadi aende fanye handshake na wakora wenzake. Ah baba lazima kuwe rais. Hiyo uwezekani baba. Roundi wewe. Ah roundi? Ah kuna. Lazima. Lazima. Na ukiogopa utakula Biblia Karen, tatukubebe Pereketi State House. Kama unaogopa kwenda kwa uwanja, kula kwa nyumba yako, tuandamane hadi State House. Kuwe rais. Na kama Ruto alikushinda, unajua Ruto alikushinda, achana Ruto kuwe rais. Na kama unaamini tuko na 8.1, baba lazima. On Monday, jiandaa. Lazima ukule Biblia. Hata kama juu ya gari utakula Biblia kwa rally na tuende. Hii hakuna option nyingine. Hii hakuna. Hii mambo ya kora hii. Raundi hakuna baba. Hii akanyaga. Ah hakuna. So mimi vijana nakwambia hivi.
Atutaki handshake. Baba jue. Na baba wino katika hiyo panel. Ambia wajamaa tufungulie server. Hakuna kitu ingine. Wakuja asubuhi server. Saa saba, server. Saa nane usiku, server. Anytime wakikupiga hata simu, server. Watufungulie server. Tunataka kujua ni nani alishinda. Hiyo ndio haja yangu. Haja yangu nijue ni nani alishinda. 207 tulikuwa na hiyo kora. Ya hiyo tume ambayo kina baba wanasema hapa. Tume sijui ya kufanya nini. 2013 amerudi. Amenyanganywa. 17 Maraga asema funguliwe. Akapika kona kataa tena kurudi uchaguzi. 2022 pia tumeenda uchaguzi. Amesema pia ameibiwa. Raundi unakuwa rais. Kwanza raundi umetuambia ile kura huko nayo. Unakuwa rais. Unakuwa. Kwa hiyo uwezi. Ah, raundi lazima. Ah, raundi lazima. Ah, raundi lazima. Raundi lazima. Ah, lazima. Si amesema kura yake ni 8.1. Ya William ni 5.9. Lazima kuwe rais. Lazima. Hakuna option nyingine. Hakuna option. Hakuna. Lazima. Ametuambia akona 8.1. Yeah. William akona 5.9. Yeah. Tangu akusimame president tangu 2007 hadi 2017 hajawahi tuambia kura yake. Lakini amefanya makosa, ametuambia akona 8.1, William akona 5.9. Lazima kuwe rais. Hata kama juu ya gari atakula Biblia juu ya gari. Malipori tumepatana baba anakula Biblia. So, ukienda maandamano wewe beba Biblia kwa mfuko kwanza. Lazima. Lazima. Yapo sasa. Mwachane William Ruto. Kuna mtu anadanganya William Ruto. Paul Kagame. Na huyu jamaa anaitwa Museveni. My friend amujaona vita hapa Kenya. Nafikiri mnatujaribu na banki mbichi. Ambaye hajakauka. Mnatujaribu na banki mbichi. Na tutaivuta kama iko mbichi hivyo. Ndio ujue kwanza banki inawaka ikue mbichi kuwe imekauka. Mnatujaribu. Hii Kenya kuna wazungu watakuja kurekebisha nini makosa yetu. Ni sisi kwa sisi. Wacha tukufane kila mtu akufe. Baba banki peke yake na kuwe president. Ya tutaki. Na kama William Ruto alishinda, abaki kwa hapo akue president. Ausa hata Kenya kitaka. Hatutaki mambo yuzindu. Kwani wazungu walikuwa wamechagua mtu hapa Kenya? Mzungwani alikuwa rais. Niliona senator mmoja alikuja hapa, alikuwa rais hapa Kenya ama alisimama. So auction ambayo ninawaambia wa Kenya. On Monday, barabara. On Monday. Barabara. Na tafadhali usisahau Biblia. Hata kama ni kidogo, weka kwa mfuko. Lazima kule Biblia.